Balangi, balangi. Ebalikira mahitaga. Nashomera kuba buri kwa kuno. Bigingo mugoroba nabonura mukubwa gahika hano nabasoda bage. Ari mbwira ko ntihamagaza abantu bose bonti wazire. Mubere hano agwe kirenyo. Ntahege bakubwa keramikereza. Sumuta makambi ningi ndamvui ni hano. Agende wandalo. Agende bonjalo nava kuna tangu mtambira ndo imsoda limkayo kuno kulo kwitabi. Nyea nurishijo na genda tuwa genda leo katupe kwenye higa ngazi yangi. Mutuwa genda gire salongi. Akani saka wandi saka wana wana baba. Shetu kula kiimbwa. Tuliba fuliru. Mufuli watali akamwa. Akakandisa. Akani mamukibere bere. Nani buku inkibere bere nakami ya kuisabura ya ngavu. Kumbe kabu. Ashwi genda. Mama uwe. Msoda uwe nini? Alinga tali msoda wakisle getu. Atali msoda wakisle getu wanani. Wota vila wiva kusate jalala tango mtambira. Muzalendo liru wa shaga. Wa shaga hala. Kina mahanga kiba zalendo kira kia jigi zaba aba zalendo mna kutuwa gala mbamukai. Ewe, alimu zalendo. Aho. Nanga ukira wana tugia. Emwe, halikoba tugi ziri kwe. Tire kende na gena mnetra hitu mbi kwa muhikano wa kuwa waka sitima na gulu shagwa. Amunishu wanze vimu wage. Mubalintilia kitundu kukitumbi. Kwa mbalintilia kitundu kukitumbi na suheri ya umdo na hili walira tagari teki suahiri. Ishefiketu wa chiinda mash. Kanyela kutindisa, ubi mkubu. Linda kaijo kashongi ya. Aga kumera hivitwe, nae kukanoka wakala akala. Ukaigila umetrisi metresi, nae yoni, alimula anji. Mie ndo kolonele mzalendo. Nataka nibambie gisi mtatembea mwae mungini. Sheria ya kwanza. Shitaki mtu akitembea bushiku nyuma ya 18. Nikimukamata. Mama nangai. Sheria ya pili. Kuona fie na garso wakishimama mbalabala. Nikimikamata. Tamepiga masasi. Hey, papa, saida kuna. Na ingine, shipende kuona mwanamuke anavala kimono, wala pantalo. Hey, mafi, unavala kimono. Hey, ni leo tu. Iyo gambiti. Ni leo tu. Hakuna leo gani. Ingine. Mwalimu wako hapa. Ba mwalimu wako hapa. Yeye huyu. Shitaki kuona fie na garçon. Wakikala kukiti moya, kupipitre. Shitaki. Na ngoa bila itaka kuwe. Eh papa. Wewe si nyoko na mambushi. Sasa sikia. Niko na ile mbushi yako ile kubwa ile. Iko na pandia nyingine. Be be. Sasa nitakula ile mbushi. Funga mambushi yako. Kazi mwao. Nitazikula. Sikula. Na wewe kiana. Wewe ni mwanamke au mwanaume? Kwanza si wewe nilikuona bushiku wewe, nikakukimbiza. Iyo vimanjole vyako hivi nitavikata mimi. Tabikata. Nani kuna swali? Komanda.
Wadeta seyo mnyeno mta wana watakizi wadela kitikiguma. Kala chini. Chef, yekarite, na kuachia maagizo. Shitaki, nione ni kambi yangu nikose bunga. Ndi. Shitaki ni kambi yangu nikose bunga. Tokende. Barda higula mshani. Mukazi mkozire mshani. Ndayuga jifu mshani. Wehe, akatuka ukazi kwa mshano kama nivasoda, ukatuka ni mkongo la mkali, ngisi mgoro. Nye ndago mshano ngaleta. Ndago mshano ngaleta, nye, abari nivaya kazi nyanga. Ugoba gandu kwa kubera kazi mweza. Ngamlete hama wakazi lila hamuwa. Kwa kwezi zingora nekandi, wa shuli yongera na kumshano. Tuwe yongera kumshano biko kiko kia dete. Kiko kia dete kutakizi mabwira. Ndaba mbwira nye hube kiko kia dete, mwe mgeendi dete ne kiko. Kiko kia dete. Kiko kia dete. Iii, katuka fubi kiko. Kayakagora kan? Eba. Chef kira namtu miro mundu. Aishi. Magambo gaga kai. Kukena buzo imwana nda yuvua kukena namubwira. Nda yuvua libanga mguwata uyu ndabikiriza libanga mguwata ya. Ndabikiriza libanga mguwata atamenye kungaika munda riri. Emwe bigingo bimijoro bashurika mshosi uri mshosi atati. Unaiki abanga kizeze umshosi akora mu bigango ari kimembe. Bati baga mburu ngu. Karibu data. Hey. Eh. Karibu. Eh. Sega mbingiro tura. Eh. Ah, umkora tura we. Kanero kuri gera kuri Mbindu yishi bwo mushimbwira. Akaje kugabera. Mbuzi bindu byo jutakamenya ko utakamenya ko mkanya kafona fona no lufungulo. Nanaka katugamba no lufungulo. Ikafona no lufungulo ya kafona. Koko tulaga ya mulenga ga aho byo. Yeah. Ta umule akudirisha. Eh. Yeah. Wo mukom. Eh. Nanga sawa kabisa. Ngoti mwazi. Nanga nyina tumumwana ko. Eh na yuvo kuwa ndumira ko nije. Tayike ashingukanurira. Eh. Katu yuvo ngumake ga gabera. Kawa yuvo ya mushosi bashurikijoro. Nanga wegambuye. Jebari ya mashuri kamchosi mungu mishoro. Na hiki ya banga kizeze, akola mungu gilisa nguwa li kimeme, nguwa li mungu wababu, nguwa wababu, wababu, liba mshuri kaliba nalivu akola miya mza, mwana wee, nguwa zate! Alira mkibebe, alira mkinye Rwanda, achibukira muli ingala, bitanaziga, nani uyu, bakutetesa. Yabia tumanga kuwa maga, nani ya chef, kutumanga saza bama imai, mulete bazalendo. Bajili kuzabandu koku. Eh? Nanga. Nina abu nanga kaya kanu. Mwaka yita. Nidate. Ndia kuma kukula mwenye kwitu. Baba kaya meruwe lukamu. Nisu kwa hewa. Angu basa lendo kwa zendo bagaji. Mbada kwa mbuzi mbabi ngafu. Na abu nabiyo kupora mabarabara. Putu kwa hewa. Ndia kukundi tukwa angira. Sinina ni batahiru kimbusha nushiju. Ayono mbuni mbaba nuka mbuni agendi karaba mbendo batakambusha. Kukushulika. Kambusha nani? Na watamali kuhikako. Enanga baki tangi kurarika. Baki nshulike? Baki kushulike. Yee, nyisho fakono kaene ni baki nshulike. Baki kushulike. Mkuba mutaliba nduwa kumani. Muna takuwa msaza wama imai mlete bazalendo. Wame baka nye uzabandu. Wama mangalira kunisha umbwira kunani baki nshulike. Baki bakushulike. Baka naki bashulike. Wame kurabi ni mkano kaya kume mnye fijo kushulike. Baka ubashulika. Na ubuza umbabuzabandu vini. Bako imbe nzani ndalozizi kena abona bamwe nga kabiru bamulole kirebe kyani kaba tanazire baki nazire yenye zimale no gundu mwibonya bwo buhene bwa yewe bazalendo bandu ngeni saza bamayimai mulete bazalendo yonga basimiri gambo liguma nao akaminde tali ya kumchingiko ugabona kwa huluso mkazi wa beni agamubona lili agambo ngali simira nani. Tebazira bakazi ndayo shida kwa babagwete baka banga babatabala we data ubundi mukuyingira na mbanga bihimbwe basho